China wamekuwa wakisema, wamekuwa wakitupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ati kwamba idara ya polisi utawala wakifanya mchujo wao huwa hawawi na kitu inaitwa corruption ama kinua mgongo almaarufu hongo. Leo nimeamua kukuja mzima mzima bila kuogopa yoyote, na ili kukuletea habari zinazoaminika na habari tendeti, itanibidi nijifanye kurutu. Swali ni je, kuna hongo? Usibanduke, usitoke, uwanjani ende. Aga Mungu, hii ni mgonde. Hii natoshana G3 ama natoshana nini? Ewa angalia mgu. Hai. Obe. Mungu wacho kwasa nikulize swali. Hai. O nateseka. Enyewe unateseka. Hapo sijakata. Dio mana nimekuja hapa. Mungu nisaidie. He? Juu mkini washiria mimi. Utakufa. Nisha kufa. Aya. Wala tukulize unaito nani kwasa? Unaito Joroge. Joroge? Yeah. Umekimia ukaruti sindio? Nimekimia Joroge. Hapo sawa. Mulize swali mandugu yangu. Wewe ni muti ya Gambu. Kabisa. Sasa hii ni biceps ama ni bananas? Afande tusiaze kutukanana, nyinyi nimekuja kutafuta kazi. Ah, oh, unatafuta kazi? Paya, na tusiaze kutukanana kabisa. Nani, kwanza hebu niulize. Mugai. Naza achara, lakini tuendelee. Naza acharana. Kuna kakitu tu na wewe ndugu yangu, acha nisikutanganye. Ainipendesi. Ainipendesi na tufanye hivi. Wewe enda nyumbani. Kuna kitu siku wabia. Sawa sawa. Mimi nilikuwa nimeshukuliwa ile nyingine. Mliona kwa TV jana? Kwa TV gani? Ndio nilikuwa nimepita. Hizi ni ile watu ya nini? Hawa ni wale step aside. Mimi ndio nilikuwa nimeshukuliwa. Hadi wale walichukuliwa last year waka step aside. So umekuja ku step in. Sasa huyu ni ababu na mwamba nani? Huyu sasa amekuja hapa amechileta hata public nini? Wewe toka hapa nani? Toka hapa. Toka kwa wewe. Wacha tungoache kwingine. Tuko na watu kutuna. Ni ukweli, ni ukweli, ni kunoma, ni kundia lala. Jambo la kwanza wameangalia ati mwili. Na swali langu ni hii ni mbao. La pili wanaangalia meno. Wewe niambie, mimi na mwizi na meno tunapatana wapi? Nitauma mwizi ama nitampiga risasi? Nimejam, nimefura. Takaro, mata. Eh. Siuko salama aja nani? Nini kopoa? Sasa nikulisache. Tukikupatia kazi ya polisi. Okay. Utashika masuspect ama utashika mimba. Atia hini, iwa atia hini. Aya. Iwa atia hini, macho. Kama uko na macho mbili, simama. Aya. Kama uko na hini, kaa chini. Aya. Kwa machina? Kwa majina naitwa Samuel Wanyonyo, mwana wa Petro Nyapola, mwana mpupupu kutoka Mumias. Nilisikia kuna ruku. Ruku nini kaki? Recruitment. Nikakimbia mbio kama mtoto wa Little Flowers Academy. Kalao nipate amejamaliza. Nikakitu ikaniuliza nikuje ama niwache. Sasa ndio nikakuja. Uko na experience? Niko nayo, maana nakuanga soja. We ni socha wapi? Socha si ungeenda hata KTF? Pana mkupa, nakuanga socha wa supermarket. Niko na experience mingi, nimepika chokora hapo, nimepikana na mjani, nimepikana na speak pocket, nimepikana na vita mingi. Hata watu wa pikipiki juzi wakinomudu wamepikana hapo, mimi ndio nimeamua hiyo vita. Kwani mnatakanga watu wakue aje jamani? Aya nani, mkupa, ebu til na imutu, til na imutu. Mnatakanga, ya. Yeah. Tile mutu mkupa. Aki mkupa wacha tukuachipa. Ime tushinda. Enyata sikunya nsia kwa. Tile mutu. Kazi nilichua hiko. Kazi ya kuna Kenya. Watu wanaripu tu jina kazi ya tikazi ya kuna Kenya. Yebe. Yeah. Kola lolana. Ni kazi yuko mwata ichayo. Mwana neko isanga. Sasa umesema iweze. Kola lolana. Sasa umesema iweze kani. Ntakuja. Kola moloma. Bona. Hii watu ni 2008. Na tunakuta. Aya Mungu ikibariwa ni ngumu. My friend.
Tukitaka chakula ama wapisi, tutakutafuta kisaa sawa. Uyi chamuwa na mna gani? Hei mutu kwanza hii watasema ni extratutation. Ukona, ulimarisa wafu? Ili kukuletea habari za utendeti na habari ambazo nimezichunguza vyema, ilibidi nipatane na baadhi ya waliochujwa almarufu wachujwa. Mbele yangu ni kijana moja ambaye anadai alionewa. Ni hivyo tu vile umetuita wachujwa, tumechujwa, tutafanya nini? Mimi nimetoka mbali. Mimi Ari. Mimi nimetoka South Africa. South Africa hapa Githurai. Sinofobia ya rent imenitoa mbio. Landlord amesema siwezi kalia deposit. Na nikatolewa nikaibua nikuja. Stop ya kwanza nikasema nijaribu polisi. Kufika hapa mtu ananiambia mimi natoshana na risasi. Mimi natoshana na risasi. Hiyo si ni madharau. Amejificha nyuma ya kirauni kunitukana mimi. Na si uongo, ukweli naweza kuwa natoshana mapera, lakini ile vita iko ndani yangu ni ya kesha. Mahogani. Na agetoa kirauni akiagaingia Mungu za mudo sio, lakini ali tumeonewa. Ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu. Mimi hata nilikuwa nimekuja nimesema sijakuja kuingia polisi. Hiyo iko na corruption. GSU wanapiga reporter. Wewe kwanza ulikuwa unataka kuingia kikosi gani? Ulikuwa unataka kuingia kikosi gani? Nigeingia Kenya Police lakini iko na corruption. Nigeingia GSU lakini unajua ningekuwa GSU ningekuwa nimekutadika. Maripota hatusikizani na GSU. Nigeingia nyingine inaitwaje AP. AP. Lakini hiyo sitaki, wanatukanwa sana. Kama naweza tafutiwa reke. Nitafurahia. Na hiyo ikikataa nitafutiwe Sonko Rescue Team. Hiyo itanifurahisha sana. Umesikia machungu? Machungu ni kweli. Ya kuingia reke ama Sonko. Na kiswali kingine ni kwamba walikuwa wanaambia tufanye hivi. Unaambia ufanye hivi. Kwani mnachukua watu wadudhi?